Bwana, mambo yanaendelea kuwa moto kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kila kitu ni fire. Unaambiwa mahaba ni uwe, mahaba ni garagaze. Mahaba ni chinje na msumeno ili nifuate taratibu, maana yake ukinichinja na kisu nitawahi kufa, nishindwe kuona yale yanayoendelea. Kama unavyojua mjini kulikuwa kuna penzi jipya. Penzi ambalo lilikuwa la Billnass na Nandy. Lakini penzi hili zamani wawili hao walikuwa kwenye mahusiano, japokuwa hapo katikati kulivotokea scandal kati ya Billnass na Nandy kwamba kuna video zao fulani hivi zilivuja, wawili hao wakaonekana kama kutengana fulani hivi. Na ukiwa ukimuuliza kila mmoja, kama ukutana na mmoja wapo ukimuuliza kuhusiana na mahusiano yake, kila mmoja alikuwa akikataa kwamba hayuko na mwenzake. Yani kila mmoja alikuwa akisema kwamba amemove on na maisha yake na hayupo tena na mwenza wake. Billnass ukopo kimuuliza anasema kwamba yuko kwenye mahusiano na Nandy, lakini pia Nandy ukimuuliza anakuambia hayuko kwenye mahusiano na Billnass, kwamba wao kwa sasa ni marafiki tu na ni kama kaka na dada. Lakini siku ya leo imetokea bonge moja la surprise, ambapo limetokea siku ya leo ambapo Nandy akiwa naimba Billnass ameweza kufanya surprise. Kwa nini niongee mengi? Ngoja nikuache uone kile ambacho kiliendelea siku ya leo ili na mwenyewe upate kupata uhondo. Maana nikasema nisibaki peke yangu, naangalia peke yangu, nikasema basi nikuletee tena wewe ili tuweze kuona wote yale yaliyotokea siku ya leo. Sema mahaba ni uwe, ni hatari. Angalia video hiyo, akati Billnass amevunja ukimya. Billnass nakamua kupropose, wanasema kupropose kwa Binandi. Ukimya wote ambao ulikuwa unaendelea kwa muda mrefu ulivunjika siku ya leo. Angalia video ambapo yaliendelea siku ya leo. Nisiwe mwongeaji sana, napenda sana na natamani dunia nzima ijue. So na mimi leo itakuwa siku nzuri kwa kupropose. Sina mengi ya kusema. I love you. Oh.
Congratulations, Nandi. Congratulations, baby girl. We love you. Na hiyo ndo ilikuwa surprise kutoka kwa Billnass kwenda kwa bibie Nandi. Ilikuwa amazing sana yani. Kwa sasa wawili hao wako official engaged. Yani wawili hao kwa sasa ni wachumba. Jamani Billnass, hiyo pete sasa sije kakaa tena mwaka mzima au miaka bila kufunga ndoa. Maana sema kwa kama fashion. Yes, yaka kama yale ya Lulu na Majizo. Fanyeni haraka bwana ufunge ndoa, tuweze kusherekea. Itapendeza zaidi. Lakini inakuwa sio vizuri zaidi kama mtaendelea kukaa tu na pete karibia mwaka mzima au miaka miwili. Wewe kama shabiki wa Nandi na Billnass, una kipi cha kuambia kapo hii mpya mjini? Adondosha comment yako hapo chini tuweze kuwapongeza. Lakini pia na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, usiache kusubscribe kwa sababu itakusaidia kupata taarifa kwa kila wakati tutakapokuwa tunarusha video zetu mpya. Na unaposubscribe, usisahau kubonyeza kengele kwa sababu ndio ambacho kitakusaidia kukupa wewe taarifa kwamba Success RTV wamepost video mpya.